niwaambie ndugu zangu, mimi nimerudi hapa kwa sababu ninataka kuanzia safari mpya. Na sipendi kwenda bila kufika nyumbani. Mimi ni mtu hapa. Wamesema huko Kabete mkipeleka Kabaka Boko, pesa yote itapelekwa bande ya Dhika. Niwaambie haki ya Mungu ni ukweli, pesa yote kwa sababu. Kisha nimeona William Ruto na chama yake ya UDA wanataka kumeza vyama vyote. Na mimi nimekataa kumezwa. Mimi nimekataa. Kwani ndovu vile walitufanya na Waisitu, ndio hivyo hiyo wanataka kujaribu saa hii. Ati kwa lazima tutachagua wa Matangi. Mimi nataka mnionyeshe kwa ishara ya mkono mmekataa hiyo maneno. Kesho huyo Rigathi Gachagua atakuja hapa. Na kabla ya kuchaguliwa Rigathi Gachagua na William Ruto, ambaye mimi nilikuwa nimepinga, ndio maneno ya UDA na sisi imeanza kuzoroteka. Kwa sababu yule jamaa ni dictator. Na makosa yangu ni kusema ukweli. Kwa sababu niliambia William Ruto utapoteza kura mingi sana kwa huyu jamaa. Unaelewana? Sasa wewe hebu piga hesabu. William Ruto ameshindwa na kazi ati kadri na chakwa kwa president. Katiba inasema rais akiwezwa kwa kifo au kurizae nao nini, naibu anachukua for the remainder of the term. Wakini utomoe njime. Wakini utomoe njime. Na niye drama lile ila wale waliona runinga. Tuliona. Mimi ndio de facto leader ya wakaji wa Mlima Kenya. Ni mimi. Na hiyo inamuuma. Na nikamwambia hata kwenu Nyeri, mimi ndio kiongozi.